Hayo yaliyokuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Tukirejea hapa ndani ya studio kwenye jukwaa la KTN kama ilivyo ada, tuna mazungumzo na tayari mgeni wangu ameshawasili, ni naye Daktari Gishui Kariuki. Asante sana kwa kuja, ambaye tutakuwa tunazungumza mawili matatu, tujaribu kuangazia swala sugu la kisonono sugu. Kumbuka kuna kuaga na kisonono kawaida, lakini hiki ni kisonono sugu. Atakuwa anatuambia kwa nini ni sugu na ni baadhi ya masuala yapi ambayo yanakipelekea kuwa sugu na hatari ya kisonono hichi kuenea kwa kasi. Kumbuka kilianza kutangazwa kuenea kwenye jiji la Nairobi, basi hatari yake ni gani, nitakuwa napelekea madhara gani inapoendelea kuenea kwenye sehemu zingine za nchi. Pia nitakuwa naungana naye Daktari Rebecca Wamwene ambaye ni mwanasaikolojia kupitia simu ya video hapo baadaye, aweze kutujuza mawili matatu kuhusiana na ni yapi ambayo yanapelekea dhana na vile vile mawazo ya binadamu kuelekea kwenye tabia ambazo zinaweza kuwapelekea kuwa kwenye hatari ya kupata vile vile kisonono au pia kukisambaza. Tukianza moja kwa moja, daktari, karibu sana. Asante sana. Labda tukianza kwa kueleza tu, kuna kisonono ambacho tumekizoea gonoria kama wanavyokita kwenye lugha ya Kimombo, alafu kuna super gonoria ambayo ndio hichi kisonono sugu. Tofauti inakuwa ni gani? Kisonono ambacho tumekuwa tukijua ama kifahamu tangu utotoni ni kile ni kinasababishwa na kiini ambacho kinaitwa gonoria, nechiria gonoria. Hiki kiini kimekuwa kati yetu na kati ya majamii kwa muda mrefu sana. Lakini kisonono sugu ni aina ya gonoria, ni sheria ya gonoria ambayo imepata jinsi ya kujikinga kutokana na zile yale madhara ya dawa za antibiotic. Kumaanisha nini? Kisonono kimeweza kubuni njia za kujificha kutoka kwa antibiotic, ndiposa kiweze kuishi na kisiuliwe na zile antibiotic. Kikabadilika na kikawa hakisikii dawa na huwa na hiki kisonono kinaweza kusambaa kwa watu wengi bila watu kukijua, kujua ni shida iko wapi. Nafikiri awali, baada ya kutangazwa kuwa na mlipuko wa aina hii ya kisonono humu mwenye jiji la Nairobi na viunga vyake kwenye kaunti hii, baadhi ya taarifa zilikuwa zinaonyesha kutoka kwenye KEMRI kwamba walijaribu kufanya uchunguzi na wakapata kwamba kulikuwa na makahaba 24 ambao walikuwa wamepatikana na bakteria ya kisonono, lakini hawakuonyesha dalili. Tumejua kwamba mara nyingi unapougua kisonono kuna zile dalili tunafundishwa hata darasani tunaposoma yale magonjwa yanayosambazwa kupitia ngono. Kwa nini hichi kisonono aina hii hakina dalili mara nyingi hususan wakati huu? Mwanzo tutazungumzia jinsi ambavyo viini huweza kujikinga kutokana na kujulikana ama kugunduliwa katika mwili. Jinsi moja ni kwamba kama kawaida ukihisi waumwa na mali lazima utatumia dawa, ndio? Lakini kawaida kama vile tu COVID ilivyobadilika, ikiwa kisonono kinasababisha shida kubwa sana, watu wanatumia dawa. Kikagundua kwamba ni heri kutojudikana, ndiposa watu wasitumie dawa na wasije wakakiua. So hivi ni kumaanisha vipi? Kisonono kwa kawaida, hapo mbeleni tulikuwa tunajua asilimia sabini, zaidi ya sabini ya watu ambao wana kisonono wangekuwa na zile symptoms ama wangekuwa na jinsi ya kujua kwamba wana kisonono, kumaanisha kama vile wangehisi uchungu wakati ambao wanajisaidia, wangehisi uchungu katika sehemu ya nyonga, wangehisi uchungu ama wangelikuwa wanatoa usaha kutoka kwa njia kwa mrija wa mkojo. Lakini tumekuja tukagundua kwamba asilimia zaidi ya 50 ya watu ambao wako na kisonono hawana hizi symptoms, hawana dalili zote ambazo zingewaonyesha ama zingewafahamisha kwamba wana ugonjwa huu. Ndiposa unapata wale watu katika watu ambao walifanya utafiti ambao ulifanya tukaweza kugundua kwamba kuna kisonono sugu huku Nairobi, walipata kwamba miongoni mwa watu ambao waliokuwa wanafanyia utafiti huu, watu ambao wanafanya biashara ya ngono zaidi ya 24 walikuwa hawana dalili na hawangelijua kwamba wana kisonono. Kumaanisha walikuwa wamesambazia watu wengi sana bila kujua kwamba wana huo ugonjwa. Na tukiangalia masuala ya ladha, tukiangalia masuala ya kuwa kwa wanawake na kwa wanaume, je, kundi moja ambalo linaweza kuwa lina dalili na lingine halina? Ladha, je, huku kutokuwa na dalili ni kwa sababu walikuwa ni wanawake, ama inaweza kuwa ladha wakiwa wamesambaza kwa wanaume dalili sitakuwepo, ama kinaezaamua kisiwe na dalili kwa wote? Majibu yote hayo matatu yako ni ya kweli. Kuna wale kwa miongoni mwa wanawake
tumekuja kuona kwamba miongoni mwao ni wengi wao hawana hizi dalili, zaidi ya kuenda karibu zaidi ya 50% hawana dalili. Kwa wanaume ndio kuna zaidi ya 30% ambao hawana dalili, na tukiangalia jinsi ambavyo wanaambukizana hivi viini, kuna watu ambao unaweza kuwa wewe huna dalili ukiniambukiza mimi napata na unaonyesha dalili, na kuna vile tunaweza uenda ukaniambukiza ama nikakuambukiza na sisi wote wawili tusiwe na dalili. Kwa hivyo hiyo ndio moja hapo ya matatizo ambayo tunapata na matibabu ya kisonono sasa hivi. Labda tukirudi nyuma kidogo, kisonono ni ugonjwa ambao unaambukizwa kupitia ngono. Na tumekuwa kwa tukijua kwamba upo, lakini kwa nini visa vimeanza sasa hivi? Je, huwa bakteria hii kuna mahala ambapo inaishi inasubiri mtu akuje ichukue alafu kisha taisambaza? Kwa sababu kama Nairobi ni hii watu wanaoishi mji huu ni wale wale, kwa nini sasa hivi ndio kumekuwa na mlipuko huu? Si Nairobi, tukiangalia sana sana mambo ya STDs ama sexually transmitted diseases, tumekuja kubaini ya kwamba kote duniani STDs zimeongezeka. Sana sana tukiangalia tangu mwaka wa 2010 hadi sasa hivi tumegundua ya kwamba tulikuwa tunafikiria tunaelekea ama tuko katika njia ya kumalizana na magonjwa haya, lakini tumekuja kubaini ya kwamba hapana, kunazo shida ambazo zimeibuka. Shida ni kama vile magonjwa haya yamebuni njia za kutosikia ama kutosikia dawa ambazo tunazozitumia. Ya pili ni kwamba kwa vile tulikuwa tumezoea kutumia matibabu fulani, kama vile mtu ambaye ako na kisonono alikuwa anajua akienda pale kwa hospitali akishadungwa shindano yake moja kwisha yeye ashapona. Kwa hivyo huo mtu haendi zaidi hapo kujua kama ana ugonjwa ama hana ugonjwa huo, kwa hivyo anazidi kuambukiza watu wengine. Zaidi hapo kuna kitu ambacho kilisababisha mlipuko wa magonjwa ya STDs tangu mwaka 2020. Hicho kilikuwa COVID. Wakati wa COVID tulikuja kuona kwamba kisonono ni miongoni mwa magonjwa mengi ya STDs ambayo yalipanda kwa sababu ya wakati huo watu walikuwa, sababu nyingi, mwanzo ni watu walikuwa hawatumii, tabia zao za kufanya ngono zilikuwa zimebadilika kwa huo wakati. Pili kulikuwa na ile shida ya kupata mipira na jinsi ya kujikinga kutokana na magonjwa hayo. Na zaidi ya hapo watu walikuwa wanapata muda zaidi ya kujihusisha na ngono pia. So haya maneno yakawa ni moja ya sababu ambavyo kisonono kinaonekana kuwa ya kwamba kimeongezeka katika. Na labda sababu ambazo zinapelekea aina hii ya kisonono kuwa sugu ni zipi? Kwa hakitaki kusikia dawa, kimekuwa sikio la kufa. Sababu zipo nyingi, na nyingi yazo zinahusikana na kiini chenyewe cha kisonono, mishirihi ya gonorea. Hiki kiini kimekuwa hapo na kimekuwa kikisikia dawa tangu wakati wa 1930 ambapo tulikuja tukagundua kwamba aina ya dawa zinazoitwa sulfonamides huwa zinaweza kutibu kisonono. Lakini tangu wakati kisonono kimekuwa tu kikibuni jinsi ya kujificha na kuweza kusurvive. Kwa hivyo tunapata tangu huo wakati tukajipata baada ya miaka 10 kikawa hakisikii sulfonamides. Baada ya miaka 10 tena kikawa tena hakisikii penicillins. Baada ya miaka 10 tena tukaja tukasikia kimeanza tena kutosikia macrolides pia. Kwa hivyo kimekuwa tu kila wakati tunapopata dawa na kujaribu kujitibu ama kuweza kumaliza kisonono nacho kina janjaruka. Naarifu kwamba Daktari Rebecca ambaye ni mwanasaikolojia amejiunga nasi na subiri pale kupitia mtandao wa Zoom. Labda tukimhusisha kidogo, wewe kama mwanasaikolojia, mara nyingi mnapata wagonjwa ambao wanakuja kwenu kutaka ushauri na saha, na pia mnafanya kazi na wagonjwa ambao labda wanaugua virusi vya HIV kuwapatia ushauri na saha. Katika nafasi hii ya kupeana ushauri na saha, ni yapi ambao umeyagundua kutokana na mlipuko huu wa kisonono kama mwanasaikolojia? Kama daktari
Eka ananipata, naona tumempoteza kidogo, takuwa tunarudi kumtafuta tena utakaporejea, tupatie tu dhana ya mwanasaikolojia na vile vile kutusaidia kuelewa tabia ambazo zinapelekea mwanadamu wa kawaida kujiweka kwenye hatari, kwa sababu ni tabia ambazo mwanasaikolojia anaweza kuzigundua, wanaziita kwa kimombo trends, zimebadilika na ndio maana labda kuna mlipuko huu na unaenea kwa kasi zaidi. Nitakuwa narejea kufafanua hayo ndani ya muda usiokuwa mrefu. Sibanduki huyo.